Karibu tena katika siasa za kanda, tunajadili swala hili la vyama vya upinzani Afrika. Mimi ni Paul Nabiswa na mgeni wa Nairobi ni Professor Fulbert Namwamba. Kule magharibi mwa Kenya tunaye mbunge Tindi Mwale, na baadaye kwa muda usio mrefu tutakuwa na mchungaji Peter Msigwa kule Tanzania, alafu tujadili swala hili. Na tunarudi hapa katika studio za Nairobi, bwana Fulbert. Kuna hili swala la vyama vya kisiasa, je, tunaweza kulitofautisha na ukabila kwa mfano nchini Kenya? Iko hivi, Afrika kwa jumla vyama havifuati mrengo wala sera. Kenya tangu vyama vianze vya upinzani, kitu chama si chama kabisa, chama huwa ni shirikisho la makabila fulani. Sasa pengine mwenye nchi mmoja atashirikisha kabila hili na lile na ataliita chama. Mwingine atashirikisha kabila hili na lile na ataliita chama. Kwa hivyo, halafu shirikisho la makabila fulani hapa litachikana na shirikisho la makabila mengine wakifikiria kuwa kuna sera. Lakini sera haifuatii mrengo na haifuatii sera. Kwa hivyo, wewe ukiona kuwa hii inaangalia mantiki yake inafuatilia matakwa ya makabila au makundi ya makabila fulani, utakiita chama. Na mambo yakigeuka, mtu akivuka kutoka upande wa upinzani aende upande wa serikali, sera yenyewe haijageuka sababu sera haipo. Kwa hivyo ndivyo utaona kwa kama hili swada huyu mbunge mheshimiwa Mwale alisema, the handshake. Ni kwa sasa wakati tunavyoongea hivi, upinzani umesambaratika. Na katika hayo mahojiano kati ya wale aliyokuwa kiongozi wa upinzani na serikali, serikali naye kimantiki imesambaratika. Sababu ukiangalia upande wa serikali tawala, utaona kuwa wenye nchi walio pale hawakubaliani kwa kila kitu, sababu ukigeuka kutoka huku paka huku ni miungano ya kikabila, wala sio vyama vinavyofuatia sera. Kwa hiyo mimi sikubali kabisa useme upinzani kwa unapinga kitu gani. Ni sera gani unapinga? Je, ama ni msimamo gani unapinga? Kama wewe ni shetani jana na kesho wewe ni malaika, na malaika wa jana amekuwa shetani wa kesho, Wakenya wanieleze kweli hii mantiki yake ni nini? Bwana Mwale, kuhusiana na hili swala la huyu bwana na Mwamba, lakini tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo bwana na Mwamba, katika kuangalia nafasi ya upinzani, manake unapoangalia Afrika, pengine leta idhana ya Marekani kwamba wale wapinzani wa Trump wanatajwa kama upinzani, wanatikisa Trump ama sera tofauti Marekani? Marekani chama ni taasisi. Marekani chama ni taasisi. Republican, ukisema Republican ni taasisi na mrengo wake unasimama kidete kwa ugeuki. Ukisema Democrat pia ni taasisi, na ukiangalia mrengo wake pia unasimama kidete na haugeuki. Sasa utatafuta katika utendakazi. Utendakazi utageuka, na matokeo ya utendakazi ya aidha yataathiri wapiga kura au itawasaidia wapiga kura. Na wapiga kura watageuza msimamo kulingana na vile wanavyoathirika na sera zile. Lakini vyama vyenyewe havigeuzi sera zao, na ni taasisi, kwa hivyo havitegemei mtu. Kwa hivyo Trump ameingia wakati ambapo kuna wengine ambao walifikiria kuwa hawapendi watu wa kutoka nje, hawapendi watu ambao ni wachache au watu wenye rangi fulani, na wakasimama nyuma ya Trump, na katika huo mfumo akashinda. Lakini sera yenyewe na mrengo wa Democrat haijageuka. Hivyo ndio ningependa ieleweke. Na tuangalie katika yetu, pamoja na kwamba umekuwa Marekani kwa miaka karibu 28 ulivyosema, unapoangalia upinzani nchini Uganda kwa mfano na Tanzania,
upinzani umefanya kazi ya ziada, kwa mfano kama Museveni ni rais, watu wanataja kwamba anaweza kuwa rais wa milele, na vile vile Tanzania imekuwa vigumu kukiondoa mamlakani chama cha CCM. Sasa Tanzania na Uganda na Kenya ni kama ndovu na simba na ndege. Yani siasa za Kenya ni tofauti na za Uganda, na za Uganda ni tofauti na za Tanzania. Uganda jambo linalo ni kuwa mtu mmoja ambaye ana nguvu zaidi, na yeye mwenyewe Museveni ndiye mfumo, na chama ukisema NRM chama ni Museveni. Anayempinga Museveni pinga chama, kwa hivyo hakipo chama na hakina sera wala mrengo, ni taasisi ambayo imesimamia kila kitu. Tanzania ni tofauti. Tanzania iko pale Kenya ilikuwa siku za KANU. Manake ni kusema kuwa CCM ni mfumo ambao umepenya mashinani na umepenya kila mahali. Na CCM haitegemei mtu. Niko kidogo iko kama Marekani, kusema kuwa CCM ina mrengo wake. CCM iko na mrengo, na CCM iko na mwelekeo, na CCM imesimamia sera zake. Lakini ni mfumo ambao bila kung'oa misingi yake upinzani haiwezi. Upinzani Tanzania hawana umoja na hawana mrengo mmoja, na pia hawajapata nguvu za kutosha kuungana kama vile walivyofanya Kenya pasi ya kung'oa misingi ya CCM. Kwa hivyo Tanzania ni ngumu kidogo. Na Uganda kwamba Kizza Besigye ndiye amekuwa ni mmoja wa wale ambao wameonekana ni sura ya upinzani nchini Uganda. Unafikiria Besigye bado ana nguvu, manake amegombea mara nne ameshindwa. Unafikiria bado ana uwezo wa kushinda ama kumkabili Museveni katika uchaguzi mkuu ujao, manake mahakama iliruhusu Museveni agombee baada ya ule muda wa wake wa kikatiba ambao ulikuwepo awali, wameondoa kile kipengee cha miaka 75. Unasemaje kuhusiana na hilo? Kuna taasisi na pia kuna wananchi. Manake Uganda hata mimi sitaki kuiita siasa. Nasema tu kuna taasisi ambayo wanataka kuiita siasa. Na wale ambao ni wabunge huenda kule ambako Afrika saa nyingine mtu unagombea siasa ili uende upate mali unapofika kwenye bunge. Lakini Besigye kweli amekuwa mpinzani. Lakini wananchi wa Uganda hawajaungana kwa hali na mali. Kwa hali na mali. Hali ni kusema kiroho wakubaliane na Besigye, alafu pili kama wamekubaliana na Besigye wampe mali ya kutosha. Rasilimali ya kutosha kung'oa misingi ya NRM ambayo NRM ni Museveni mwenyewe. Na umezungumzia kuhusu Museveni Besigye ambaye amekuwa katika shughuli nyingi na hata alikuwa hapa nchini akazungumza kuhusiana na swala la demokrasia. Hebu tumsikie katika ndimi za siasa bwana Besigye ambaye ni sura ya upinzani nchini Uganda. Where you have impunity, because impunity is a result of coercion, of using force, that's what causes impunity. I'm not sure that you can dialogue out of impunity. I'm not quite sure that you can. But again, you know, Kenya's situation is very, very different from ours. They have never had a military government in Kenya. Kenya also has a highly tribalized political arena, you know, where political allegiance very much follows tribal demarcations. So they have a different polity from ours. And to that extent, as I pointed out earlier, I cannot with any kind of certainty tell whether what they are doing is
moving in the right direction or is not, I have no ability to really determine. But considering that they are talking and the Miguna situation is going on at the airport, I'm beginning to get worried that indeed it may not lead to the fruitful outcome that one expected. Huyo ni Kizza Besigye ambaye watu namuita chuma ya Uganda. Amekuwa ndani mara nyingi, amepata kifungo cha nyumbani kutoka kwa serikali ya NRM, lakini bado anasema yumo na ataendelea kupigania demokrasia nchini Uganda. Katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bwana Malenga, nilitaka kufahamu baada ya Rais Joseph Kabila kukatalia madarakani kipindi chake cha miula miwili ilipokamilika, kwa sasa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya haki za binadamu yanasemaje? Bado ataruhusiwa kugombea Desemba inapofika? Unajua mambo ya uchaguzi ni mambo ambayo yana mikataba yake na yana sheria zake. Naona kidogo DRC pengine Bemba alipokuja kukawa na mambo mengi hata katika masuala haya ya teknohama. Sasa turudi hapa katika studio za Nairobi. Bwana Namwamba, kuna hili swala la utawala na sheria katika vyama, unasemaje? Mimi nasema kwa Afrika kuna swali la watawala na viongozi. Na wananchi wa Afrika waelewi tofauti ya watawala wakati mwingine na viongozi. Kiongozi anaongoza, mtawala anatawala watu. Swali, ukienda Uganda sasa wajaribu kusema kuwa una siasa za viongozi, lakini Museveni ni mtawala, si kiongozi. Anatawala, haongozi. Na ikiwa Afrika tutakuwa na watawala, basi nao viongozi hawana nafasi ambao wataweza kupenya pale. Na yule mtawala itakuwa kazi yake kutumia fedha hata kununua upinzani. Manake upinzani hununuliwa katika Afrika. Na mpinzani wa zamani anakuwa ndiye anapigia debe mtawala, sisemi kiongozi. Na unaposema kwamba mara nyingi hawa wapinzani wanashindwa, lakini unapoangalia nchi za magharibi mwa Afrika kwa maana ya Gambia, Nigeria na hata hii ya juzi Liberia, kwamba upinzani umeshinda vyama tawala ambavyo vimekuwa mamlakani. Siri ni nini hapa katika Afrika Magharibi? Siri ya Afrika Magharibi ni kuwa inafikia muda ambao watawala na wale wanaosimama pamoja na watawala wanaumana. Ingawa Waswahili wanasema meno ya mbwa hayaumani, pia kusema kuwa mbwa hali matumbo ya mbwa mwingine. Ikifikia wakati ambao mbwa anakula matumbo ya mbwa mwingine, inakuwa sasa katika wale watawala kuna upinzani ndani ya utawala, na kunakuwa na unyonge, na kile ambacho ni chama tawala au utawala na taasisi yake inasambaratika. Inaposambaratika ndio upinzani inapata nafasi, na wakati huo upinzani umeungana. Nilianza na kusema kuwa ni lazima waungane. Wakati upinzani umeungana ndio wanang'oa. Shikilia hapo, tunaenda Dar es Salaam Tanzania, ambapo tunampata mbunge matata sana wa chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania, Chadema, mchungaji Peter Msigwa. Bwana Msigwa, hali namna gani Dar es Salaam? Hali ya Dar es Salaam ni salama kabisa, sasa hivi kuna kibaridi kidogo. Jua kuhusiana na hili swala la vyama vya upinzani, mchangiaji wa Nairobi Profesa Fulbert Namwamba ametaja kwamba moja ya tatizo la Tanzania ni kwamba muungano wa vyama vya upinzani ni legevu, yani hauna nguvu, ndio sababu CCM inawapa tabu kila wakati. Ni kweli? S-
sio si, si. Mchungaji umenipata kwamba kuna hofu kwamba CCM inakuwa ni vigumu chama cha Chadema ama muungano upinzani ambao mnaita Ukawa kuweza kushinda CCM katika uchaguzi. Je, hali bado itakuwa hivyo hata mnapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020? Tatizo la Tanzania sio kwamba vyama vya upinzani Ukawa au Chadema kwamba sisi ni walegevu. Tatizo la Tanzania ni kwamba wale walioko madarakani hata hii katiba mbovu ambayo tunayo wanashindwa kuifuata. Kuwa na nguvu isiyo ya kawaida katika utawala wa 105 inayokandamiza vyama vya upinzani. Wasimamizi ambao wanapaswa kuwa neutral, kiongozi mkuu hapaswi kuwa neutral kwa sababu wameteuliwa na mtu anayetokana na sisi. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana, hata yale mambo ambayo ni ya kikatiba kabisa ambayo kuheshimu haki za binadamu, utawala bora wa sheria, demokrasia na uhuru wa mawazo, sasa hivi Tanzania hizo kabisa. Kwa hiyo si kweli kwamba tuna nguvu, isipokuwa ni kwa sababu walioko madarakani wanatumia mabavu na kuvunja hata katiba kutaka kubaki madarakani. Kwa hiyo si kweli kwamba sisi hatuna nguvu, tuna nguvu ya kuweza kuishinda serikali iliyoko madarakani na tukachukua nchi, isipokuwa ni serikali iliyoko madarakani kutumia vyombo vya dola kujaribu kuendelea kubaki madarakani. Na umesema wale wanatumia nyenzo ya kwamba wanatumia vyombo vya dola kukandamiza upinzani, na ni kitu ambacho kimekuwa kinajirudia, ni kama historia inajirudia. Je, nyinyi kuna mbinu yoyote ambayo mnaweza ama mmeweka mkakati wa kukabiliana na swala hilo mnapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020? Tuna mikakati mbalimbali ya kukabiliana na uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini kinachokuwa kigumu sana kwa hapa Tanzania, kwanza tulikuwa tumedai katiba mpya ambayo utawala wa sasa wa 105 unaonyesha hautaki tuunde katiba mpya. Lakini tumekuwa tukidai kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ya Tanzania, kila mtu anateuliwa na rais. Tumekuwa na sheria nyingi zilizokuwa za kikoloni. Kwa mfano, tuna sheria ya uchochezi ambayo hata Mwalimu Nyerere aliwahi kushtakiwa, na sheria hiyo ya kichochezi haijawahi kubadilishwa mpaka sasa, bado kuna sheria ya uchochezi. Wale wote ambao wanapaswa wasimamie uchaguzi wote ni wateuliwa wa rais, na Mheshimiwa Rais ameshatangaza kwa kwamba yeye wale wote ambao amewateua yeye hawapaswi kuwa neutral, wanatakiwa wasupport Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama chama na umoja wetu wa Ukawa hatuwezi kukubaliana na hali hii mpaka tunapokwenda uchaguzi 2020. Kimsingi, demokrasia Tanzania imerudi nyuma hatua nyingi zaidi kuliko utawala uliopita. Na hili limekuwa tatizo la nchi nyingi za Kiafrika. Ningeweza kusema we were liberated only to be captured again. Kwa sababu mbinu zile zile, kuna wakati harassment na mateso tunayoyapata wakati wa sasa baada ya uhuru zaidi ya miaka 50 nchi nyingi za Kiafrika, hata mkoloni hakufanya hivyo. Mkoloni aliheshimu hata sheria alizozitunga yeye. Lakini tuna watawala ambao sasa hivi hata sheria walizozitunga katika karne ya sasa hawaziheshimu. Wale wenye mawazo tofauti na wapinzani wanaonekana maadui. Kuna police brutality, wanatumia kama nilivyosema state machinery, mahakama hazitendi haki zinawanufaisha watawala. Hiyo ndio changamoto tulionayo, lakini tunajiandaa, hatukati tamaa. Bado tunaamini ya kwamba tunapokwenda 2020 tutakwenda kufanya vizuri. Na hili ni swali la kimsingi huko. Kumekuwa na watu ambao wamekuwa natoka chama cha demokrasia na maendeleo ambacho ndio chama kikubwa sana Tanzania, wanajiunga na chama cha CCM. Na kwa hivi karibuni sijaona mtu akitoka CCM akienda Chadema. Je, hilo namna gani? Maana hata nimesoma kwamba kuna dalili kwamba mbunge Kubenea ingawa amepinga kwamba atatoka Chadema. Je, hili linamwacha katika hali gani kwamba wenzenu wanaondoka na hakuna mnayempokea? Mimi watu wangekuwa wanaondoka kwa sababu za msingi, wakatoa sababu za msingi wakaondoka, ilikuwa haina tatizo. Lakini serikali ya 105 imekuwa ikijinasibu kwamba inapinga rushwa,
lakini hawa wote wanaoondoka wameondoka wengi sana ambao wameenda kuzawadiwa nafasi za kiserikali. Kwa hiyo chama tawala kinatumia nafasi iliyonayo kuwarumuni wale wanaotoka upande wa upinzani na kuwazawadia nafasi mbalimbali kwenye ofisi za umma. Kwa hiyo mimi hii rushwa tu. Yaani wangekuwa wanaondoka wanaenda kufanya kazi ya chama bila kupewa ofisi za umma ilikuwa haina shida. Lakini wote walioondoka wamepewa, mwingine alipewa nafasi ya kuwa katibu. Mwingine kapewa nafasi kuwa mkuu wa mkoa Kilimanjaro, mwingine kapewa nafasi kuwa mkuu wa wilaya Dodoma, mwingine kapewa nafasi kuwa katibu tawala huko Songwe. Yaani wanapewa nafasi wanazawadiwa. Sasa hii ni rushwa tu ya aina yote, ni rushwa kimadaraka ambayo kimsingi ina kripo dhana nzima ya kuwa na mawazo kinzani ambayo yatatusaidia kuijenga Tanzania yetu. Kwa hiyo hao wanaondoka ni wale ambao wamepewa rushwa ya kimadaraka. Na tuna ushahidi wa kutosha, wengine wananuliwa, wanapewa pesa, wajaribu kuishangilia na kuipigia makofi serikali iliyoko madarakani. Lakini kimsingi ni serikali hii haitaki sio upinzani kufanya mikutano ya hadhara. Ni serikali hii inazuia freedom of speech. Ni serikali hii ambayo inazuia kuikosoa, inataka isifiwe kila wakati. Sasa kama inapendwa kiasi hicho isingefanya mambo kama haya. Kwa hiyo hiyo sisi haitusumbui, na serikali hii inajaribu kumlaumu mwenyekiti wetu kwamba amekaa muda mrefu aondoke. Lakini sisi ambao tunaamini kwamba ni mwenyekiti bora, timu pinzani haiwezi kumpangia mchezaji wa timu nyingine na anacheze. Sisi tunaomba ni mwenyekiti bora na shupavu ambaye anakisimamia chama chetu. Kwa hiyo serikali iliyoko madarakani haina hoja, na ndio maana mababu mengi yanatumika. Umeona hivi karibuni tuna mbunge mwenzetu ambaye sasa hivi yuko kutibiwa Ubelgiji, alipigwa risasi, serikali imeshindwa kutoa maelezo alipigwaje. Tumeona wale wasimamizi wa uchaguzi hawafuati taratibu, wanakandamiza, wanaonea upinzani. Sisi viongozi tuko karibu 9 wa chama cha demokrasia tunapelekwa mahakamani kwa makosa ambayo ni ya kisiasa, kwa kuonewa. Kwa hiyo serikali inajaribu kutumia mbinu mbalimbali kujaribu kutudhoofisha, lakini hatuko tayari kuwa dhoofu. Tuko imara na tunaendelea kupambana kuhakikisha demokrasia inakuwa inatosha katika nchi yetu, good governance na sheria na kulinda haki za binadamu. Hayo ni mambo ambayo lazima tutayapigania kwa nguvu zote katika nchi ya Tanzania. Naam, asante sana bwana Msigwa. Bwana Namwamba, kuna ile swala la wakuniwa, anasema kwamba kuna hilo tatizo na linatokea katika nchi nyingi za Afrika. Hapo madai kwamba kuna wabunge wanunuliwa na upande wa serikali alafu napatiwa nyadhifa, hilo linafanyaje katika demokrasia? Demokrasia nitasema kuna maswali mawili. Kuna demokrasia halisi na kuna demokrasia ambayo haijapevuka. Na shida kwa katika nchi hizi, demokrasia sio pevu. Nikisema kwa demokrasia sio pevu, ni kusema kwanza walio kwenye utawala, na si uiti uongozi naita utawala, hawaelewi maana ya demokrasia, hawaelewi maana ya upinzani. Wakiangalia upinzani, wanaona upinzani kama adui. Lakini demokrasia pevu, upinzani inatakiwa kusaidia serikali kwa kuikosoa serikali na kupinga makosa pale palipo na ufisadi. Demokrasia ambayo haiko pevu iko na ufisadi mwingi, na kwa hivyo wale ambao ni watawala, hata wawe ni taasisi, kazi yao itakuwa kwanza kuitesa upinzani. Wakishamaliza kuitesa upinzani, wataisumbua, halafu mwisho ikiwashinda kuitesa na wataangalia kwa wale walio wanyonge na watawanunua. Na hilo swali nilisema hapo awali, manake ni kawaida Afrika kote walio upinzani kununuliwa. Ni jambo la kuhofisha na pia ni jambo la kuhuzunisha sana. Naam, bwana Msigwa, kuna hili swala la namna mnavyowajumuisha watu katika chama chenyu, yani cha upinzani, mnapopata watu wapya ambao wanajiunga, wafuasi wapya. Je, kuna mbinu maalum za kuchuja ili pengine msiwe mnachukua wasaliti katika kujiunga na chama chenyu, na ile hali malengo yao ni ya chama tawala? Hiyo nabiswa niseme kwa nabiswa, hiyo ni changamoto kwamba sisi kama chama tunapaswa tuwafundishe watu. Tumekuwa tukiwafundisha tuwafundishe ideology ya chama chetu na picha pana kwa nini tunataka mabadiliko katika nchi yetu.
imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaendelea kuwafundisha watu wetu. Lakini ni watu dhaifu tu ambao wanaamini madaraka ndio kitu cha msingi kuliko kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hiyo nikubaliane na hiyo kwamba ni changamoto, lakini tumeendelea kujifunza kwamba lazima tuwatrain watu, tuwe na ideology, watu waone kwa nini wanapaswa kuwa katika chama chetu ni cha mlengo gani. Lakini vinginevyo tumekuwa na watawala ambao ni dhaifu. Kwa mfano kwetu hapa Tanzania sasa hivi vijana wengi hata kwenye mitandao, wanasiasa wengi, ukiongea chochote kuikosoa serikali unaonekana kwamba wewe ni mchochezi, unakamatwa. Hapa ninapozungumza mimi nina kesi zaidi ya 6. Mwenyekiti ana kesi nyingi, vile vile na wenzangu wa bunge hili tuna kesi. Karibu viongozi wa top players ya chama cha demokrasia tuna kesi kwa mambo kama haya ya uchochezi. Kwa hiyo serikali haitaki kukosolewa, haitaki ishauriwe. Sasa haya mambo ndio maana tunajaribu kuwatrain vijana wengi ili wanapoingia na wale wagombea waweze kukua na misimamo kama ambavyo naona mimi binafsi na msimamo na wenzangu tuna misimamo vile vile, kuhakikisha kwamba yale tunayoyaamini tunayasimamia. Lakini nikiri kwamba vyama vingi vya Kiafrika pamoja na Tanzania hatukazani sana kuwafundisha watu wa ideology ya chama, itikadi ya chama, falsafa ya chama. Kwa nini chama kimeanzishwa? Ni chama cha mlengo gani? Kufanya nini? Haya mambo mengi vyama vingi havijafundishwa. Lakini sisi kama Chadema tuna train watu, tumekuwa tukijitahidi sana kutrain. Lakini kwa bahati mbaya kwenye misafara ya mamba kuna kuoga na kenge. Sasa hayo huwezi kuyakwepa, hizi ni political accident, wanaondoka, chama hakijayumba, tunaendelea kusonga mbele. Naam, asante sana. Katika kumalizia chini ya dakika moja, profesa, maneno yako ya mwisho kuhusiana na swala. Maneno yangu ya mwisho ni haya. Shida ni kuwa Afrika tumekubali kuwa siasa ni chafu, na siasa ikiwa chafu wanaoenda kwa siasa ni wachafu. Kwa hivyo wale wafisadi wote, wadanganyifu na mabwenyenye wanaojaribu kusongesha jina zao ndio huenda kwenye siasa. Sasa mimi changamoto ni kuwa wale watu ambao bwana Msigwa amesema, watu ambao wana msimamo, watu walio na mrengo, watu walio na mwelekeo, inafaa wanaitwa sahihi wajitolee mbele waende kwenye siasa. Hao mabwenyenye wakienda kule kazi yao ni kununuliwa, tukae na watu ambao wana hizo principles ndio wataweza kuokoa Afrika. Naam, asante sana. Tumekuwa tunajadili swala zima la siasa za upinzani Afrika. Msingi wa mjadala wetu umekuwa ni uchaguzi ambao umefanyika kule Zimbabwe. Katika studio za Nairobi tumekuwa na Profesa Fulbert Namwamba, huyu ni mhadhiri kule Marekani lakini yuko Kenya likizo. Hali kadhalika kule Tanzania tumekuwa na mbunge Peter Msigwa. Msigwa ni mbunge matata sana wa chama cha demokrasia na maendeleo na ni mbunge wa Iringa mjini. Kule magharibi mwa Kenya tulikuwa na bwana Mwale Tindi, huyu ni mbunge wa Butere, na vile vile katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tulikuwa kwa njia ya simu na mwanahabari Malenga Biobe. Na tumejadili swala hili kwa kina na tathmini. Hadi wiki ijayo, mimi ni Paul Nabiswa. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.